Hivi kwa mfano, wewe unakuwa ni mzazi na mwanao yupo kidato cha tatu anasoma mkoani, na si unajua shule zimetoka kufungua. Sasa leo umemsafirisha kwenda shule, baada ya masaa matano unasikia taarifa kuwa gari alilopanda mtoto wako limepata ajali na abiria wote wamekufa. Upo katika huzuni na harakati za kuandaa msiba. Anakupigia simu mtoto wako, anakwambia, baba na mama, mimi ni mzima wa afya, nilikuwa naomba tu kuwajulisha mpenzi wangu Tikiboy aliniambia nishuke ndani ya gari niende kwake na nikae siku mbili ndipo nirudi shule. Hivi kama wewe mzazi, utamjibu nini huyo mtoto na huyo Tikiboy? Utamfanya nini kwa kuokoa maisha ya mtoto wako? Komenti ziwe fupifupi tunavyojibu. Sema tuvumiliane kama mke wa mlevi.